Yes, hello guys, what's up good people, is your boy Iriaga mwenye kama kama dama zetu na simangani shukran kabla na baada ya kumaliza manzi. I really appreciate you, I really thank you guys so much for always tuning into my channel guys. I cannot wait always to give you update on each and everything, and right now as you can see we have Mandan hapa hivi and we have this our beautiful lady mwenyewe anaitwa Patricia. Sema ya kwamba yeye amechange and amechange for life. Without wasting a lot of time, without talking too much, acha kwanza wagote and then tujue ni mambo gani metuleta hapa hivi this evening. Sindio, Mandan, nitaanza na wewe bana. Gotia my fans. Okay, hello. Okay, ni Dan hapa. Alafu sasa tunashukuru sana. It's another day. So tuko hapa na mrembo ni Patricia. Na mnamjua sana, hata nyinyi wenyewe mnajua. Na ameokoka by the way. Okay, sisi tunajua ameokoka. Basi wewe tuko hapa hivi. Na Yesu ni Bwana na tuko hapa hivi. For another interview tutaongea na yeye, atatuambia nini tunataka tujue tu 1 2 3, alafu tutawaambia hata penye mtaona kila kitu. Alafu endeleeni kutuombea guys, mtuombee kila kitu as in okay, sisi tunajua mnatuombea ndio, lakini endeleeni kutusupport and everything, then tuta appreciate sana. Yes, ngotea watu pati safini. Sina kitu ingine kusema. Okay, hauna cha kusema. So guys, I know a lot of people walikuwa wanaongojea ile update about Doreen and everything about hospital and everything. Na guys, this is what is happening. Actually, I was requested ya kwamba nisi upload anything concerning Doreen and the son or Doreen and the child until vitu zote zikuwe sawa. So that is the reason why nili pull down hizo videos, as I was saying ya kwamba updates about Doreen manze nitawaletea, lakini after kila kitu imekuwa sawa. So the main reason why tuko hapa guys, as you can see hapa hivi tuko watatu, na the main reason why tuko hapa hivi kwa sababu the twin sister hapa hivi, we know her as the twin sister, sindo? Alisema ya kwamba yeye anataka tu umejua, for the past days hajakuwa kwangu for the past days tulimweka mahali. So right now ana tu request ya kwamba kati tunaweza mpeleka pale kwa Doreen, at least achili na Doreen, na sisi tumesema ya kwamba mambo yote ya Doreen lazima tuweke private kwanza. So with us, what we want just to prove kama yeye ni twin sister wa Doreen, na kama atakuwa amekubali kutuambia mambo gani ambayo alikuwa anafanya kwangu ile time, na mbona aliweka CCTV hidden camera kwa nyumba yangu. After that one guys, we will know and we will just get information from baba. Nitarudi kuenda kuona Doreen juu kutoka nimniambie like amekuwa mgonjwa, sijakuwa na amani, nataka kuenda tu nimuone juu nataka tu nimwambie hata pole juu vitu zenye nilikuwa nafanya haikuwa ni mimi. Si mimi sikuwa najua anything. Hata nyinyi ndio mlikuja kuniambia. Unataka sisi tena tukubebe tukupeleke huko. Umejua mimi bado simtrust vile. Siko hatuko 100% ya kwamba wewe ni Patricia. Yeah, kwa sababu umejua in this life pia mambo ni mingi. Unaweza pata yule pastor anasema tu Holy Ghost fire na kumbe anajua kitu anafanya. Unaona? So sisi hatu ati unatuambia huku unajua nini? Mimi naelewa mkisema hivyo juu according to nyinyi, unajua nyinyi mnasema like mimi ndo nilikuwa nafanya hizo vitu, lakini mimi kuongea tu kweli yangu. Kwa nini nani kama si wewe? Si mimi nisikuwa nafanya nikijua. At the end of the day nikikuja like kukachi ni nashangaa like nani amefanya kitu kama hiyo juu. Haikuwa mimi. Na hii kitu imewahi kukuuma, hata umewahi feel kitu ndani yako? Definitely. Sasa hizi no wonder hata nimekuja hapa sasa hizi juu. Hakuna vile naweza kuwa like niko na amani na my sister ako hospitali, ni mgonjwa. Sasa like ndo nimekuja hapa ndo nipeleke ama mniambie tu venye yako. Sasa wewe unataka kuenda kumuona? Mimi nataka kwenda kumuona ndio nimwambie hata pole, nimwapologize na kumkini. Hiyo bado. Guys, that one we cannot do right now. Huyu bado atakatu mali alikuwa until tukue satisfied ya kwamba she is now authorized ya kwamba ya sasa anafaa kuenda pale kumuona, si ndio? Na by the way, do you feel even sorry for everything yenye tulikuwa tunakwambia? Do you feel even sorry? Niko sorry definitely juu hakuna vile naweza kuja mniambie like vitu zenye nimefanya, and actually mmeniprovia like nilikuwa nafanya hizo vitu alafu nikuwe ni feel happy juu unajua sister yangu ako hospitali sasa na mtoi nini anaumia na sasa mimi niko tu, yani unaona sasa nilikuwa nataka hata kama tu mtanipeleka basi hata kama nimuone tu huko mbali ni sawa tu. Na sasa nikuulize, kama unasema ya kwamba huko unajua unafanya hizi vitu, mbona ulikuwa unakata phone? Unakumbuka? Alikuwa anakata phone na unasema ya kwamba huko unajua kama unafanya hizi vitu. Mbona basi ulikuwa unakata phone? Hiyo kitu nilikuwa threatened. Hata mimi mliniambia like familia yangu ilikuwa in danger vitu kama sasa mngeonanga vitu kama hizo. Ingekuwa tricky kwa saidi yetu juu. Saidi yangu yani juu familia yangu ilikuwa at risk, unaona? So tu mimi ulikuwa unajua kitu ulikuwa unafanya vizuri sana.
okay, siti nilikuwa najua kujua, like, nilikuwa nikifanya, sitajua, lakini afterwards ndo utakuwa, like, nimefanya kitu fulani na si vizuri. Na sasa ubaya ni singe waambia juu, ninge waambia sasa ingekuwa tata familia yangu ndo iko na shida tena. Na sasa nikulize, hata ile time ule, ni wewe uliweka kamera kwa nyumba yangu ama kuna mtu alikudirect ama ujui kitu ilifanyika? Kamera kwa bedroom yangu, nani aliweka? Ama ujui kitu ilifanyika, we ulikuwa unashtukia tu ya kwamba, tunasema ya kwamba umeweka kamera kwa bedroom yangu. Mimi ninyi mlikuja mkaniambia nilieka, sasa ndo tena nikakuja, like, unaona ni sijui. Guys, hapa mambo ni moto kwa sababu hatujui tutafanya aje. Na wewe kitu unataka, unataka kuenda kuona twins zako. Mimi nataka kuenda kumuona na mtoto pia. Unataka hadi kuenda hata kama basi ya mtoto amta niruhusi nimeone nione tu Doreen. Yaani nataka tu kuona sister yangu. And you are sure ni sister yako and mimi niko sure ni sister yangu juu. Mimi unajua mimi ndo nilikuwa na feel like ni sister yangu kweli. Wewe ndo ulikuwa na feel ni sister yako kweli. Wah. Guys, hapa mambo ni moto. Hapa mambo ni moto. Na before tufanye anything, umejua my dad told us one thing ya kwamba you should never trust anybody. Sindio? Hata cameraman wangu mwenyewe simtrust. Hata Dan hapa simtrust. Hata mimi mwenyewe sijistrust. So, kama Baba Unyanga alisema ya kwamba I should not trust anybody. So, itakuwa vigumu sana kutoka hapa na Patricia tuende tu sijui kwa nyumba yangu. At least ni muonyeshe Doreen and everything. Of which, umejua dawa ilidungwa Doreen. Atujui kama bado. Umejua yule daktari vile tulienda na wewe pale jana, si ndio uliona kila kitu yenye ilifanyika? Yule daktari mwenyewe alikuwa amesema kwamba ameshindwa. Ameshindwa kabisa. Ameshindwa. To mean hiyo dawa bado, hiyo dawa bado iko ndani yake. Bado tunaendelea tu na maombi, guys, na mnajua ya kwamba kuna only specific people wenye maybe wanaweza toa hiyo anti inaitwaje virus, si ndio, yenye alidungwa. Kuna two specific people maybe wenye wako na hiyo antidote, na bado tutaendelea kufuata. So hata before tutoke hapa, guys, the only thing tunaweza fanya, guys, tushikane mikono tuombe. That is my suggestion. Tushikane mikono na tuombe. And then, ndio, at least hata huyu akirudi mali yako. Na mimi siwezi sema ya kwamba naweza mpeleka place Doreen nako sahihi. Yeah. Are you ready? We pray together. Yeah, we can pray together, guys, and then tujue mambo inakuwa vipi, and after hapo ndio tutajua mambo inakuwa vipi, sio? Mambo inakuwa vipi, guys? Yeah, our Father who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us. May God and my Father, we thank you, we glorify your name, Jehovah Jireh, for you reuniting this family once again, my God and my Father. As we want to depart from this place, my God and my Father, may you be with us, Jehovah Jireh. Every demonic power, Jehovah Jireh, that may come and take control of us, Jehovah Jireh, we bind them in the blood of Jesus, Jehovah Lord. May you be with us. May you always protect us. May God and my Father, you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May the blood of Jesus Christ, which was shed on Calvary, come and reveal for us all the truth, Jehovah Jireh, concerning this issue and this matter, my God and my Father. We say thank you, Jehovah Jireh, that you will never leave us and you can never leave us, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God. You are the most amazing God, Jehovah Jireh. Be with us, Jehovah Jireh, through this journey, my God and my Father. We just say thank you, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God, Jehovah Jireh. As we want to depart from this place, God, my God and my Father, we say thank you, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God, Jehovah Jireh. Be with us always, Jehovah Jireh. You will never leave us, your children alone, my God and my Father. Be with us, Jehovah Jireh. As we want to depart from this place and go to our houses, my God and my Father, may you be with us, Jehovah Jireh. Bless our fans, bless each and every person outside there, Jehovah Jireh, who is praying for us, Jehovah Jireh. We rebuke each and every demonic power, Jehovah Jireh, and as we leave this place, God, we just say thank you, and it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. Twendeni, cameraman. Riaga. Riaga. Nani? Siwamke, mko mnaenda kuona Doreen. Na nilijua. I knew. Nilijua something is not. Niko mwende kuona Doreen. Wewe unaitwa? Lakini safari mwende muone. Zii, hakuna mali. Unafanya nini hapa? Nitakupata, sio? Unafanya nini hapa? To mean wewe ndio umekuwa behind all these things zenye nimekuwa na kila kitu umekuwa mnafanya, nilikuwa najua. Dan hapa ni kubaya. Dan hapa ni kubaya. Ulidhani star road. To mean wewe ndio umekuanga kwangu. Uliwa baba yangu. Ukidhani nitawasamea. Niliwa baba, mimi sikuwa baba yako. Nani alimuua? Mimi sikuwa baba yako. Wewe ndo mliwa baba. Mimi sikuwa baba yako, sikuwa baba yako. Hata kama alikuwa mbaya aje, but wewe ndo mliaga. Uniache, leave me alone, leave me alone. Dan, tutoke hapa. Leave me alone.
leave me alone. Just leave me alone. Ukasambaratisha familia yetu. Sijui hata penye Rosa ako. Okay. Okay. What should I do? What should unataka ni dance manza tuombe. Fire fall on me as the day of Pentecost. Ishindwe. In the name of Jesus. Sasa in the name of Jesus. Amekwambia ni nini ilifanyika? Unanijua? Wewe ni nani? Ambia huyo akuelezea. So ni wewe ndio. Yaani unatembea na mtu unajua babangu. Bro. So ni to mean ni wewe ndio nimekuwa na wewe kwangu. All this time. Alikwambia ni wewe babangu. Ni nilijua yule twin sister wa Doreen. I knew it. Yule si twin sister wa Doreen. I knew it. Ni wewe. Sisi tumekuwa mnasicha Doreen hapo. So ameenda wapi? Asikushike. I'm not a murderer. Your father deserved it. Okay, my father deserved it. Yeah, he deserved it. He deserved it. I'm back to revenge. You are back to revenge. Okongo. Okongo who killed my father. This is the daughter of Okongo. This is the daughter of Okongo. He deserved it. Alikuwa me deserve. He deserved it. So, to mean... Me, I'm not a murderer. Your father was the one who was murderer. You have come to revenge. So, ni wewe ndio ulipatia Doreen zile virus zote tukifikiria ni twin sister wake. Hakuna, hauwezi fanya kitu na uende hivyo. Uwe babangu. So all along you have been umekuwa ukijaribu ati una play smart. Time yote umekuwa kwani ujaini jua kutoka kitambo. Na okay, na sini likupeleka kwa pastor ukaombewa Rosa itaut umeche nani yako kwa nini kidio umechange. You trust so much. So ukajua nimechange but I'm back. So, guess what? Okay. I'm back. Nah. What do you need? Nataka revenge. Unataka revenge? Lazima mpate. Where is twin sister Doreen? Twin sister Doreen ako wapi? Hamuzi mpata kwanza. Siyo ndo mnamtafuta? Yeah, tunamtafuta ako wapi. Ako wapi. Me, I just need to know the truth. Ati analinda kaburi. Mimi, hizo ni vitu sitaki kujua. I don't want to steal hizo mambo zako. All along, mazetu. Tumekuwa tuki entertain huyo. In my house. I was seeing everything. You were seeing everything. Ni wewe wakuabudiwa ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa ni wewe. My father, in the name of Jesus Christ, I know the overlord ya kwamba nitashinda hii vita in the mighty name of Jesus. Nitashinda hii vita. Unachangeaje in the first place? How? Okay, unachangeaje? Okay, let me tell you something about this girl. Huyu msichana alikuwa tunaweza kana yeye. Anatoka place tuko, anaenda hadi Nigeria na anarudi. And right now ako hapa hivi. To me, aso. Yeah, this girl. Mimi nimeinua mikono, nipate kwako. Bro, wewe niache in this alone. You cannot leave me in this. Anatoka hapa anajipata wapi? Nigeria na anarudi within 5 minutes. Bro, wewe niache in this, please. You cannot leave me in this. Bro, you cannot leave me in this. You cannot leave me in this. Huyu bana we can pray. Malizeni kuongea alafu wewe nakutaka hapa. Okay, what do you need? What revenge? Who said that? Okay. Niliua baba yako kwa sababu of what? Because, okay. Unataka shamba. Bro, naenda. Unataka revenge gani? Oh, you knew what your dad was. Riaga, surely. Atakama my dad was that very, very, very bad and dangerous. Unge muwacha. Hakuna cha kuomba hapa. Thank you, my God. Sikia, nimekuja ku revenge. Stop thanking God for whatever you did. Acha nikwambia hata huyo Mungu mwenye unaomba hata kusikia. You are a killer, baby. You are a murderer. Acha nikwambie, nisikie na unisikie vizuri. Hakuna venye tutapimana hapa bangi, sawa? Uwezi niuye babangu na you are there to my father, thank you. What are you thinking? Thank you. Sasa sikiza. Unaona huyo bibi yako huyo Doreen?
Hiyo ugonjwa wako nayo haitaisha. Na itamkula itaisha in Jesus name. Itaisha in Jesus name. Itaisha in Jesus name. Ni mimi ndio najua between. Okay, what do you need? You need justice for your father. I also did justice for my father. Your father what? My father, your father killed my father. I wasn't there. So please, kindly. And I never killed your father. And I was really the favorite daughter to my father. So please. If you are the favorite daughter, what should I do? Okay, let us leave this battle to the fathers. No. Wacha wapigane huko kwa kifo yao. Wacha wapigane huko kwa vifo zao. Not here. For revenge, me, I never killed your father. I never killed your father. So, vitu unaniambia, I don't understand. Na mbona basi ukajimanipulate ukaingia ndani ya twin sister wa Doreen? Of course, ninge manipulate kwa any person. Ndiyo nijue kitu unafanya, cause lazima ni revenge. Acha nikwambie. Na mbona, mbona tulikupeleka hadi church na pastor akasema ya kwamba uko sawa? Na wewe ni twin sister. Sawa, but acha nikwambie. Chura na bakingi kuwa chura. Uwezi change chura kuwa samaki. Right? So, niko hapa. Me, I don't even want to talk to you. Niko I just hapa and you are not going to revenge anything. Auendi ku revenge anything. You are not going to revenge anything. Yeah, you are not going to revenge anything in Jesus name. In Jesus name, I say in Jesus name. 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 Hakuna kitu mta change in Jesus name. Na mimi sikuwa baba yako. Mimi sikuwa baba yako. Mtu aliua baba yako ni baba yangu. Na walikuwa wana fight uko kwa spiritual world, si kwangu. Unadhani siko najua kitu ulikuwa unafanya? Okay. Umesema umekuja kwa for revenge mimi na Kolo. What about me na Kolo? Kolo unamtakia nini? Si nyinyi mlikuwa wawili. Unamtakia nini Kolo specifically? Unamtakia nini? Yeye pia lazima nimtese. Juu you guys were okay, ataka tulikuwa wawili, ataka tulikuwa watatu, lakini it does not guarantee you, it does not, umejua, mi hata kuna kitu naongea na wewe in the first place, na bado uko na hii watch, na hii watch tuli, no, usifanye hivyo. Usinifanye hivyo, kwa sababu, thank you, Jesus Christ. I say thank you, Jehovah Jireh, your most wonderful God. Jehovah Jireh, may you be with me, Jehovah Jireh. I will say thank you, my God and my Father. My God and my Father, I don't want to see. I don't want to see you. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh, I thank you, my God. I worship you, Jehovah. I worship you, Jehovah. In Jesus' name. Nitoe. Acha kuninyonga. Acha kuninyonga. Sioni. Acha. Thank you, Jehovah Jireh. My God and my Father, we worship you, Jehovah. You will never leave me alone in this battle. You will never leave me in this. You will never leave me alone in this battle, Jehovah Jireh. May you be with me. May you be with me. I will win this war in Jesus' name. Acha kuninyonga. Cameraman, this idea. This idea. This idea. Nitoe sitaomba. What do you need? Mimi lazima nipitese. Lazima upitie that hard life. Naona hiyo kitu ulifanya. Lazima nikutese mpaka siku sasa nitatosheka. Alafu hiyo sister Doreen mnaenda kumtafuta. Hamtampata. Sister wa Doreen ako wapi? Let us just talk. Ako wapi? Nilimpeleka alinde kaburi ya babangu. You cannot be serious. Si wewe ulimuua. You cannot be serious. Sasa wacha bibi yako aende amlinde. Sister wa wife wangu analinda kaburi ya babako.
No. Kwanza make sure ametoa toa hizo nyasi hapo. So, make sure kuko clean. Unataka kuniambia ya kwamba sister wa wife wangu amekuwa chizi analinda kaburi ya. Yeah. Okay. What justice do you need? Unataka ni unataka justice gani? Lazima tu mimi nikutese. Hata before your justice nipa. Lazima nikutese hadi siku nitabambika nione sasa okay. Umepitia enough. So you are the one who is behind all these things that is inafanyika. Yes, I'm the one. Na ulichukua hadi oti like siri. Like uli make sure umeua babangu, umechukua brothangu, sistangu Rosa hadi sijui alienda wapi. I was just so trying I'm to back. Help your family. You are trying to help. I was just trying to help your family. Singe jua itafikia hapa. So let's talk facts. Okay, your dad is dead. There is nothing which can change that. But yeah, I'm there here is nothing alive. Which can Lazima change that. Revenge. And that's uta revenge nini na tayari is a gone person. Sinita kutesa. Yeah. So what will you benefit? So to me, when you umechukua hiyo cheo ya babako, sahi when you unaenda Nigeria unarudi. No, what will you benefit from all this? Okay, it's none of your business. Ujue ni nini nita benefit. But so long as umeteseka, nimesikia vizuri then. I'm okay, kama unikutesa, so, ebu kwanza uniambie, brother ngu otiu nimpeleka wapi. I will not tell you about that one. Sita kuambia about that one. Okay, niambie, okay. Fanya hivi. Nitese. Unitese basi kwanza lakini usitese bibi yangu. Nitese lakini usitese bibi yangu. I am ready to nitese. To me when you could be I'm the one to decide by the way anything I want. And I cannot make her utanitresa lakini I will deal with you. Okay. I know my God will never leave me in this. God will never leave me alone in this. Okay, God will never leave me alone in this. He will never leave me alone in this. So, kama ni kunitesa, wewe utanitesa lakini at the end I will emerge as a winner. Okay, we'll see. Kina ukuru kuchua there, baba yako walikuwa hapo, lakini we still see. Won. Najua wewe ndio sahi, maybe uko na hapo kwa cheo, lakini my God who is in heaven will never leave me alone. Okay, he will never leave me alone. But lazima ni revenge. Before your God wako wakutete, lazima utese. So, tumini wewe ndio hata uko na title deed yenye ilibiwa kwangu. Si niko nayo kila kitu. Hadi kila kitu mlikuwa mnafanya kwa hiyo bedroom. I know everything. It's okay. Na kila step, kila move na make, niko hapo. Let me go. Cameraman, twende. I don't want to make any... Cameraman, twende. Let's go, cameraman. I don't want to make any...